Kali ya,
Yeah.
Yeah.
sini. Ini ulo sadai nu
Yeah.
Thank you.
Yeah, I didn't say.
Hareni za dhahabu. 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 Hareni za dhahabu.
yendere ye tsayo shayo iyo ram tsayo man e ma pisa tsan amde dogju sarvus sia sia se ma pesa ah izo zin kune kuna tsan izo shirin shirin na tsan izo mengo mitar ngomira na tsan mengo mine ngomina na tsan mengo mitsan ilon lo pambo la heza haku hiyo ya kahubaliwa ere wa mwana umrati tuzo jema, tuzo la manufaya tuzo la hayri wa kawaini manadamu nazim hunde nazim hunde wa nao matuwa mtume pia zeno mwaza hunde wa umrati no wana huu matuwa mtume pia wa mujano mji wa zaju wa mujano amitena alamu alaikum siwa shashi wa mwana ingu sabahani Leonada sha upanga ujasungwi hakukaya bwana heri wala mwana yakuwa mwana dau la finhorn avongeye mimi le mwana wala mshalma saidu upanga ujasungwi ngamlozo ngamlodo rika umbeshelani marahaba o wazazi wa bwana heri no wana shohahe rimrengeni rirengene mali mwarbelia ne dhahabu inu avongeye Kansenjeza, kansuka wale, marahaba menji. Wawa na shoba na harusi kamil. Nuwa nuwa rijushilia haunti pia. Wassalamu alaikum. Mabona jisada kibadani no marebeji. Uratina kwena eji kwa marebeji no. Now we're dying down, yeah, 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 ye
nona hoji tuku. Okawo ni huni jua omando na mwisho. Akam ni jua ndro baoba jua ndro. Mtina uto wala ntima kwa na uto ngrati. Sakumele wa kwa inyamamba. Uka hewe, hewe, hewa inyamambe. He anshata shahe. He Maria mabakare mawele mwenyali tohi. Mimi realisi mimengo miratago za mapesa ya wakati kwa kaundo rilo mungu ya rumishi hao njelimba mkwene hari kwa wanashwa bana heri ni wazazi wa bana heri kwa mjana miko pae yyo toki hiri kwa mjana njelimba mkwene heri ya hari mtuwe na jocho nito kujishieba mimi ya waze haraka akami memnu mshangu kadwaza tago shaba mtuwaza mtuwe tuma juhaba nusiyeba nko mwoto uwe zimu zitan zimu hikun kumil
Bye.
Maria. Le cocorotio. Sana kwa kwa roba tahule kaji. Sangat.
Bibi harus sedang boleh mana harusi. Thank you.